Basi kwa wakati huu ningependa mimi niweza kumkaribisha mwalimu Kanji pamoja nami wangapi namkaribisha. Asante. Aendelee. Watoto wa Mungu waliopendwa na Mungu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asifiwe tena. Amina. Basi hatuna budi kumrudishia Mungu shukrani kwa kuwa ametuamsha tena. Manake Mungu anapenda watoto wake. Na ukiona Mungu kwamba amekupatia siku nyingine, basi inafaa ufahamu wazi ya kwamba angependa ufanye vitu fulani. Manake kifo cha mapema si mapenzi ya Mungu. Na basi ukiona ya kwamba Mungu amekuamsha, ni vizuri kumshukuru. Maana kila siku tumepatiwa siku moja, hatujui ya kesho. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza sema ya kwamba kesho itafanya hivi hivi na hivi. Tunaweza kuwa na mipango, lakini maisha yako na Mungu. Basi karibuni tena katika makambi haya. Kwa majina ninaitwa Mtumishi Calvin, na ningependa ya kwamba tuweze kuendelea na msururu wa mafundisho ya makambi haya. Maana Mungu ametupatia neno lake, na neno lake ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa hivyo njia ya kuishi katika ulimwengu huu ni katika nuru ya Biblia. Na tukifuata Biblia, hakika tutafika mbinguni kwa njia ya imani, kwa sababu ni barua ambazo yameandikwa makusudi tuweze kujua mawazo ya Mungu kwetu. Maana Mungu akana mawazo yetu. Basi wale ambao kwa nje, hata kama katika kazi zenu unaweza tumia masikio tu uweze kusikia, na pia wale ambao wako ndani tuweze kusikiza kile ambacho Mungu ametupangia asubuhi ya leo. Nitaomba kisha nitaanza. Tuamini na tuombe. Mtakatifu wa mbinguni, asante kwa upendo wako mkuu, na hakika tumeuona, manake umeweza kutuamsha. Wafu hawawezi kukusifu kwa njia yoyote, lakini walio hai umetuambia katika Zaburi ya kwamba kila kitu kilicho na hai na kiweze kukusifu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa hali ya anga, kwa kila kitu, manake yote yanafanyika ili uzidi kujidhihirisha katika maisha yetu. Wale ambao hawajawasili Kristo na wako na madhumuni ya kuwasili, tunaomba ya kwamba uweze kuwasaidia, uweze kufika kwa haraka, ili tuweze kushiriki mibaraka ya mbingu siku ya leo. Tunaomba ya kwamba uanze pamoja nasi, na hata uzidi kutamatisha pia pamoja nasi mipango yote ya siku ya leo. Naomba ya kwamba uweze kuielekeza. Nitumie mimi tu kama chombo kidhaifu nisiye stahili machoni pako, na ujumbe huu ambao utaleta unitakase, na pia itakase wanadamu wote watakaosikia. Ni katika jina safi Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Amina. Basi tulikuwa tukiangalia siku ya Bwana, na tumekuwa tukiangalia jinsi ambavyo manabii wamekuwa wakizungumza, na nikasema ukishaelewa manabii basi utaelewa mitume kwa urahisi. Na msururu wa mafundisho haya tulianza vizuri siku ya Jumatatu, na tukaona kwamba Mungu angependa wanadamu waweze kusoma maandiko kwa formula ambayo wamewekewa. Nitafanya recap kidogo tu kisha tuweze kuendelea. Hivi Biblia inasoma kwa kulinganisha hili na hili
ama hebu kidogo na hebu kidogo ili uweze kupata ujumla. Ina maana fungu moja haiwezi kujitosheleza. Mungu huwa anatumia mashahidi wengi. Hata kwa koti mtu mmoja hawezi kuwa shahidi wa kutosha, haiwezekani. Lazima awe wawili au watatu ndio jambo hilo liweze kujulikana kana kwamba lina uzito fulani. Kwa maana Yesu akasema hivi, nisomee Yohana 8:17. Yohana Injili, kitabu cha 4 cha Agano Jipya. Yohana 8:17. Barikiwa. Tena katika Torati yenu, Yesu anazidi kurudisha na kuambia watu ya kwamba katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu watatu wawili ni kweli. Ndipo kwa hivyo mtu mmoja hatoshi kuhukumu kesi. Na ndio hata shetani Mungu hangeweza kumwangamiza tu wakati alileta sera zake mbinguni. Lazima Mungu angekuwa na washahidi. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa ni shahidi. Pili lazima malaika wawe shahidi. Alafu tatu sisi wanadamu tuone jinsi ambavyo shetani anafanya sera zake. Ndipo Mungu akitoa hukumu, basi watu wataona kwamba ni hukumu ya haki. Lakini angemua mara moja, hata wale malaika wangemtii kwa sababu ya uoga. Lakini Mungu ni Mungu upendo na anatafuta mashahidi. Kwa hivyo manabii wamezungumza kwa pamoja. Na ni vizuri tuweze kuwapekua. Tukaangalia kwamba tarubeta yako na zaidi ya maana moja. Na nakumbuka nikasema ya kwanza tarubeta inaishadia ibada. Pili tukasoma kwamba tarubeta ilikuwa inatumika kuonyesha mkusanyiko fulani. Mungu anapotaka kuzungumza na wakuu wa dini ama anapotaka kuzungumza na watu wa kanisa, basi Mungu alikuwa amemwambia Musa watumie baragumu. Tatu tunaona kwamba kuta za Yeriko ziliweza kuanguka. Kwa nini? Mungu alikuwa ameamuru makuhani wale ya kwamba waweze kutumia tarumbeta. Na tunaona kwamba tarumbeta ina sheria kuanguka fulani kwa ufalme. Na nitatoa ushahidi wa pili. Nisomee Ufunuo 8 aya yake ni ya 6 na 7. Na wale malaika saba wenye baragumu saba. Mungu akasema kuna malaika saba walio na baragumu saba. Baragumu ama tarumbeta. Wakakifanya tayari ili wazipige. Safi. Malaika wa kwanza akapiga baragumu. Malaika wa kwanza akapiga baragumu. Sikiza kile ambacho kilifanyika. Kukawa mvua ya mawe. Mvua ya mawe na moto. Vilivyotangamana na damu. Aha. Vikatupa juu ya inchi. Theluji ya inchi ikatetea. Theluji ya inchi ikatetea, yani atati. Ikateketea. Na theluji ya miti ikateketea. Na majani mabichi yote yakateketea. Yani Mungu alikuwa anatumia tarumbeta kuonyesha uporomokaji wa falme fulani. Kwa hivyo ni vizuri watu waweze kutilia maanani. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo amehuiana na kitabu cha Yoshua. Basi watu waweze kuamini. Manake hatupaisi kuwa na shaka. Mungu amepatiana ushahidi mwingi tu katika Biblia. Na mtukitafuta shaka utapata tu. Watu wanaweza kutumia Biblia pia kujinufaisha wao wenyewe. Mungu ametuachia ushahidi mwingi. Sasa hiyo ni maana ya tatu. Ya nne tukasoma ya kwamba baragumu ilikuwa inatumika kuisharia vita. Na haya tukasoma manabii kadhaa, tulisoma Yeremia na kumbuka. Na kumbuka pia tuliweza kusoma nabii Ezekieli. Na kumbuka pia tukasoma kitabu cha Ayubu 39:25. Hawa wote walikuwa na wanahuiana na kusema kwamba tarubeta ilikuwa inatumika kuisharia vita. Wacha niongeze mwingine. Hiyo ni Agano la Kale. Je, Paulo huu nisema aji, watu wakisikia sauti ya tarumbeta wanafaa kufanya nini? Soma Wakorintho wa kwanza 14 aya yake 800. Inasema hivi. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana. Yaani Mungu anasema ya kwamba kama tarumbeta ama baragumu itatoa sauti
isiyojulikana, yani hivi isiyojulikana. Na explain sasa, sikiza, ni kama baragumu ipigwe alafu ikuwe inatoa sauti ya drum, ama baragumu ipigwe ikuwe inatoa sauti ya kitu fulani ambao sio baragumu hiyo. Paulo anauliza ni nani atakayejiweka tayari kwa vita? Ndio Paulo anauliza. Kwa hivyo ina maana tarumbeta inafaa kutoa sauti yake fulani, haifai kutoa sauti ya drum, haifai kutoa sauti ya keyboard, haifai kutoa sauti ya simu. Tarumbeta inafaa kutoa sauti yake, na tukasoma Amosi alisema kama tarumbeta itapigwa katika miji, nani hataogopa? Ndio maana tarumbeta ni vita. Sasa kwa sababu tumepata yalikuwa na zaidi ya maana moja, ni vizuri uweze kuleta maana haya yote uangalie katika kitabu cha Joeli 2:1. Je, ni gani ambacho tarumbeta hicho kinaisharia? Na nakumbuka tukasoma ya kwamba Yoeli anaandika kwa ufalme, ama alikuwa anatabiri kwa ufalme wa kusini, yaani Juda na Benjamini, na akasema pigeni tarumbeta katika Zayuni. Zayuni ni manake chini huko, Southern Kingdom, ama ufalme wa kusini ambao unaitwa Juda. Na akasema pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu, wenyeji wote wa nchi na watetemeke, maana siku ya Bwana imekuja. Ni manake siku ya Bwana sio siku ambayo watu wanafaa kufanya mzaha mzaha. Siku ya Bwana si siku ambayo watu wanafaa kuwa wakiwa na furaha furaha hizi. Hapana, Mungu ameandika hayo ili iweze kutufundisha sisi, na nitarudia, tumesikia maandiko yakifunzwa hapa, Warumi 15:4 imefunzwa usiende pale. Tukasoma pia Wakorintho 10:11 usiende pale. Leo nataka unisomee Petro 1:12. Petro pia alikuwa amesema kuna mambo fulani ambayo huwa yanaandikwa kuhusuria maneno ya unabii. Soma andiko hilo. Inasema Petro 1:12. Aha. Wakafunuliwa ya kuwa kuna watu ambao walifunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Si kwa ajili yao tu, yani si kwa ajili ya Musa, si kwa ajili tu ya Isaia, si kwa ajili tu ya Yeremia, si kwa ajili tu ya wana Israeli. Kwa nini? Bali kwa ajili yenu pia. Basi maneno haya yote ambayo yalikuwa yameandikwa katika Agano la Kale, yote pia ni kwa ajili yetu, walihudumu katika mambo hayo. Safi. Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi waliowahubiri ninyi injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Safi. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Hata malaika wanatamani kuchunguza mambo hayo, kwa sababu vita kuu kati ya Kristo na Shetani lazima ziwe dhahiri. Na nimekumbuka nikisema Mungu anataka mashahidi. Mashahidi lazima wawe, ili hukumu ya Mungu itakapokaa, basi watu wakuwe na ufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki, ya kwamba anapotoa hukumu fulani, hukumu yake haitakuwa ile ambayo anasema huyu ni dikteta. Mungu hanango dikteta hata kidogo. Hapana. Watu wakisema Mungu ni dikteta watakuwa wanashuhudia uongo. Manake Mungu kwanza anaonya mtu kabla kitu ifanyike, pili anakupa muda uweze kubadilika, na tatu anazidi kutuma watu kwako ili uweze kuongoka. Na ukikataa sasa hukumu ya Mungu itakaa. Nikwambia, nilikupatia chance hivi na hivi, nilikutumia watu fulani hivi na hivi, lakini hukusikia. Sasa wewe umejiangamiza. Sasa Mungu hawezi kufanya vitu kabla ya kuonya watu. Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu, na ni vizuri tuweze kumwelewa katika ngoli hiyo. Sasa tukasoma pia baragumu ikitumika pamoja na sauti ya kukutusha. Tulisoma Hesabu 10:9. Mungu akasema ya kwamba ni adui, ya kwamba tarumbeta na sauti ya kukutusha zikitumiwa pamoja, ina maana kuna adui ambaye watu wa Mungu wanafaa kupigana na wao. Na manabii wote wamezungumza hivyo. Adui lazima awe, kwa sababu shetani yuko.
Shetani ndiye mpango wake ni kuleta wadui na Mungu. Makusudi ya Mungu ni watu wawe kitu kimoja, waletwe na ukweli. Lakini ibilisi makusudi yake ni watu wasitii ukweli na watu wagawanyike. Hivyo ndivyo ambavyo Lucifer ama shetani huwa anaoperate. Basi wana Israeli, nakumbuka tukisema kwamba wana Israeli waligawanyishwa baada ya mfalme Sulemani kuasi. Na baada ya kuasi, ufalme ukagawanyika mara mbili, kukawa na ufalme wa kaskazini ambaye capital city yake ilikuwa pale Efraimu. Na huko chini capital city yake ikakuwa ni Zayuni ama Jerusalem. Na Mungu akasema ya kwamba kwa sababu siku ya Bwana inakuja, ni lazima itakuwa ni siku ya giza, siku ya utusitusi. Ni hivi, mtoto wako wa kiasili ukipata anafanya makosa, humwachangi hivyo, hapana. Utamuonya. Utamuonya. Utazidi kumuonya. Ukichapa pia kibao kidogo. Ikifika wakati asikii, pia utaongeza jinsi ambavyo unafanya. Sasa wana Israeli, Mungu alikuwa anajaribu kuonya kupitia manabii, hawasikii. Wanaonya kupitia manabii, hawasikii. Sasa Mungu akasema, nyinyi mmekataa kunisikia, sasa nitawaletea hukumu ambayo ni kali. Yaani ameongeza moto, ndio muone ya kwamba mkikataa kunisikia, adui atawatawala. Manake mapenzi ya Mungu ni watu wake waweze kulindwa na malaika wake. Lakini Mungu akitoa ulinzi wake, ni manake shetani nasema aje na ajitukuze. Na tukasoma hivi, siku ya Bwana ni siku ambayo iko na giza, na si giza tu, ni siku ambayo watu watatetemeka, na ni siku ambayo watu wa Mungu wataumia, watalia, wataomboleza, kwa sababu adui anaanza kujitukuza. Sasa tuendelee, soma Joeli 2 aya yake ya kwanza, tukiteremka tukijenga maja. One, two. Sasa naomba nisomee kitabu cha Joeli 2 aya yake ya kwanza, tuendelee na mafundisho haya. Na anasema ninatumia angle tofauti. Na usipofuatilia kwa umakini ama usipokuwa consistent na tendency yako, basi utapotea na utakosa kupata madhumuni ambayo Mungu angependa uweze kupata. Soma Joeli 2:1 tukiteremka. Pigeni tarumbeta katika Sayuni. Mungu anasema ya kwamba pigeni tarumbeta katika Sayuni. Pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu. Aha. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Sio wafurahi, sio wacheke, sio wakuwe katika maneno ya kalamu, hapana. Wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Kwa maana siku ya Bwana inakuja. Aha. Kwa sababu inakaribia. Safi. Siku ya giza na weusi. Mungu anasema ya kwamba hiyo ni siku ya giza kuu na weusi. Siku ya mawingu na giza kuu. Siku ya mawingu na giza kuu. Kama mapambazuko ya kitangazo juu ya milima. Hao ni wakuu. Yoeli anasema ya kwamba anapoangalia siku ya Bwana, anaona kuna watu ambao ni wakuu. Hao ni wakuu. Safi. Tena wenye nguvu. Tena hao watu ni watu wenye nguvu. Ni manake kuna adui ambaye anakuja juu ya watu wa Mungu. Na ukumbuke tumejenga mada, tarumbeta na sauti ya kukutusha zikitumika pamoja, ni manake vita na adui. Sasa wakati Joeli katika vision anaona, anasema kwamba kuna watu wakuu, tena ni watu wenye nguvu. Kwa hivyo si watu ambao ni hafifu hafifu hivyo tu, hapana. Mungu anasema kwamba wako na nguvu fulani. Teremka. Mfano wao haukuwako kamwe. Aha. Wala hautakuwako baada ya hao. Teremka. Hata katika miaka ya vizazi vingi. Ehe. Moto unakula mbele yao. Sikiliza, hii ni point muhimu. Mungu anasema ya kwamba moto unakula mbele yao. Na nyumba yao miali ya moto inateketeza. Yaani wakipita wanatumia moto, na wakiacha huko nyuma ni moto bado inawaka. Ina maana tukiangalia kazi ya moto, moto ikishika mahali fulani, kuna kitu inabaki? Hapana.
Hata jana nakumbuka tukipiganishwa jinsi ambavyo majengo ya New York yalianguka. Moto ulipowaka vitu vilikuwa makapi, makaratasi. Angalia picha ambayo Mungu anaendelea kuleta ya kwamba siku ya Bwana si ya kuchezea. Yaani watu hao wenye nguvu wakipita, yaani kazi yao ni kuangamia. Na Mungu anatumia mfano wa moto. Jinsi ambavyo moto unavyochoma vitu inaacha jivu. Hivyo ndivyo ambavyo watu hao watakapokuja kwa watoto wa Juda watafanya na vivyo hivyo. Kwa hivyo wamesema moto unakula mbele yao, teremka. Moto unakula mbele yao. Safi. Na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni. Mbele yao. Yaani wanapoingia nchi hiyo inafanana na bustani ya Edeni, lakini nyuma yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Hebu tutumie akili. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema kwamba mbele yao kuna bustani Edeni. Sasa nataka turudi, manake Edeni imetajwa katika kitabu cha Mwanzo, eh? Na Mungu alipoumba Edeni kulikuwa na nini? Mwalimu wangu. Naam. Nisomee Mwanzo 2. Mstari wake ni wa 10 mpaka huko 15. Teremka tu. 2:10 kitabu cha Mwanzo. Ukatoka mto katika Edeni. Sasa tutumie hapo akili, eh? Hata si akili tu, Mungu ametokea hapo. Kitu ya kwanza, nini iko Edeni? Mto. Mto. Yaani inamaanisha kulikuwa na maji. Tunaangalia jinsi ambavyo Edeni inakaa. Na watu hao wakipita, Mungu amesema ya kwamba nyuma yao wanaacha jangwa. Wanaacha jangwa. Sasa jangwa, kuna maji tele ama hakuna maji? Kwanza wewe unaweza kutafuta maji malipo. Jangwa kuna maji mengi? Hamna. Hamna. Sasa angalia picha hiyo. Edeni kitu kwanza kulikuwa na maji. Aya, enda mstari wa 16. Isome hapo. Inasema. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya mti, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Kwa hivyo bustani ya Edeni kulikuwa na nini? Miti. Ina maana yake kulikuwa na chakula kingi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nataka uangalie picha ya Edeni. Edeni kwanza kuna maji tele. Pili, Edeni iko na miti ya matunda. Na unakumbuka Mungu alipoomba alisema kila kitu alichokiumba kilikuwa chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Ndimanake wakati Mungu alikuwa amemaliza vitu vyake vya umbaji, alikuwa ameumba ndege, ameumba samaki, ameumba miti na majani na kila kitu, akaweka mianga, jua, mwezi, nyota, kila kitu kilikuwa sawa. Mwanadamu akapatiwa lishe, hata wanyama wakapatiwa lishe, kulikuwa na nyasi. Na Edeni ni miti ya majani mabichi, yani it was very beautiful. Lakini watu hao wanapopita, nchi ambayo ilikuwa inakuwa kama Edeni inabadilika, inakuwa nini? Jangwa. Jangwa. Maana yake jangwa, maji hamna. Ama kama iko, utabidi uitafute mahali fulani fulani. Pili, jangwa hakunanga miti. Kwanza jangwa inajulikana na vitu zinaitwa cactus, eh? Zile miti za zinakaa kudungadunga. Hizo ndio ziko huko. Sasa watu hao wenye nguvu na wakuu wakipita, ina maana wanatoa vitu vya Mungu vilivyo vizuri, wanaacha watu wa Mungu wafanye nini? Wakiteseka. Na Mungu anasema ya kwamba wanatumia moto. Teremka na ndiko hilo. Mwanzo wa Majoeli. Joeli, samahani, asante sana. Joeli 2. Soma tena mstari wake wa 3 tukiteremka chini. Moto unakula mbele yao. Mungu anasema kwamba moto unakula mbele yao. Na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Safi. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao. Aha. Na nyuma yao imekuwa jangwa tupu. Safi. Naam. Hakuna aliyeokoka asipatikane nao. Teremka. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi. Unasikia? Yaani, na nikasema jana, maana ya farasi. Farasi
nafasi zilikuwa zinatumika kwa vita. Manake farasi ni mnyama mwenye nguvu. Wafalme waliokuwa katika enzi hizo walikuwa kutumia farasi wakifanya vita. Na sasa Yoeli anasema watu hawa ni wenye nguvu na ni watu wa kutisha. Ni watu ambao wakipita mbele ya watu wa Mungu wanaacha vitu vikiwa hali ya fukara kabisa. Na hii inafaa kuwa msingi. Kumbuka Mungu ametuambia kwamba mambo haya yanaandikwa ili kutufundisha sisi. Sasa sisi Mungu anapolinganisha tunaweza kuwa na blessings mingi kama shamba la Edeni. Lakini watu hawa wakija kwanza watawapokonya. Siku wapokonya tu, pili watazichoma vitu za watu wa Mungu ili muachwe fukara. Sijika mnaona jinsi ambavyo Mungu anajaribu kufunza. Yaani watu hao ambao ni wakuu na tulisoma jana wanatoka wapi? Kaskazini. Na kaskazini hakuna kitu mzuri. Rudi Yeremia. Yeremia 1 nisomee 13. Yeremia. Ukumbuke Zefania, Joeli na Yeremia walikuwa wanatabiri kuhusu uangukaji wa ufalme wa Zayuni, yaani kusini. Southern Kingdom ambayo kapitalisiti yake tumesema ni Zion. Ni Zion ama Zayuni. Sasa watu wanafaa kwanza kuelewa ya kwamba Mungu anataka kutufundisha jinsi ambavyo jeshi hili likikujia watu wake watafanya kazi gani. 1:13 inasema barikiwa. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema. Safi. Waona nini? Yeremia akaulizwa, nimekuonyesha na wewe umeona nini? Sikiza pale Yeremia alijibu, alijibu aje? Nikasema, naona sufuria lenye maji. Yeremia akasema, anaona sufuria lenye maji yatokotayo. Yaani maji na boil. Subiri. Nani hapa mayeungua na maji moto? Ina kuchomanga vibaya na ina uchungu fulani. Sasa Yeremia anapoonyeshwa anasema unaulizwa wewe unaona nini? Na anasema anaona sufuria yenye maji ya kutokota. Maji ya kutokota si maji ya kucheza nayo. Na wengi wetu hawana huruma tu. Wanachinja viumbe vya Mungu kama kuku, unavurushia, unaweka maji ya kutokota hapo. Alafu wanafanya nini? Wanatuka manyara. Wewe ukiwekwa hapo utafanyaje? Mungu anasema mwenye haki kufikiria unyama uhai wa mnyama wake. Lakini watu siku hizi hawana huruma hata kwa viumbe vya Mungu. Yesu alikufa ili kafara hizo ziweze kuisha. Maanake kafara ya Yesu iliweza kuspea hata wanyama. Ilikuwa mpango wa Mungu wanyama wasizidi kuchinjwa. Maanake Mungu aliweka system ya kafara ili damu hiyo ikuwe ni sharia nani? Yesu. Lakini Yesu kwa sababu alimaliza kazi hiyo, watu bado wanazidi kuchinja. Kwa nini? Mwenye haki ufikiria hai ya mnyama. Yaani unaweza ingia kwa nyumba wanyama wanatoroka. Ukitaka kujua mwenye boma ni hatari, angalia paka tu. Paka akiona mtu katili ameingia, anasema hapa ni noma, anaingia chini ya kiti akiepa. Badala kuje wanachezanga na mkia hapo milaka hapa ama anakupanda. Lakini ukiingia mnyama anza kutoroka, nasema danger. Ukienda ushago kama ng'ombe imekuzoea, akikuona anafurahi. Lakini ukiona shughuliki ama anajaribu kuweka distance yako, nasema ni mtu hatari kwangu. Ni maanake wanyama pia wanaweza kusoma mtu katili kwa umbali. Sasa rudi andiko, tulikuwa tumesema Yeremia alipoonyeshwa alikuwa anaona sufuria ambayo inatokota, na sufuria hiyo ilikuwa inaelekea upande gani? Soma. Unaelekea toka upande wa kaskazini. Ati kusini? Kaskazini. Mashariki? Kaskazini. Yaani north. Na ni nini ambayo inatoka north? Ni mazuri ama ni mabaya? Teremka. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea. Ati mazuri yatatokea? Mabaya yatatokea. Mazuri yatatokea? Mabaya yatatokea. Ni manake Yeremia anatoa onyo.
Na Joeli anatoa onyo. Watu hao ni wakuu wenye nguvu, na wakipita wanaacha jangwa, wakipita wanaacha moto ukiwaka. Ni manake kazi yao ni ku destruction. Wamekuja kuharibu vitu vya kiroho na hata vitu vya kiasili. Na ndio maana Mungu anasema kutendelea ni mabaya. Ni manake mabaya yanatoka kaskazini. Na jana tukasoma ya kwamba kuna mfalme ambaye Mungu anasema anatoka kaskazini. Turudia ndiko hilo. Nipe wacha nisurudie hiyo, wacha tutumie ingine. Nipe Yeremia 4 mstari wake ni wa 5. Ine mstari wa 5 inasema katika cha Yeremia. Barikiwa. Tangazeni katika Yuda. Yuda iko jua machini. Wacha nione wangapi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hili ni fundisho ambalo wacha niwaambie, mkitaka kuelewa Biblia, eleweni manabii kwanza. Ndio ukikuja kwa Paulo hata kuchanganya. Ama ukija kwa Agano Jipya itakuwa ni kutilia mkazo. Manabii wamejenga msingi mzuri. Ukiwaelewa mambo kwisha. Agano Jipya likuja tu kuweka vitu tu kwa urahisi tu, ni kama umeshakaranga kila kitu na kadri chungu sasa imekuwa sawa. Ukielewa manabii walivyozungumza, basi hakuna mtu atakutoa katika imani ya kweli. Maanake imani ya kweli iko na system za hekalu. Ukiona system yote ya ibada haihusikani na mambo ya hekalu ama sanctuary, achana nayo. Maana hekalu ilikuwa na sheria, kuna masihi anakuja ambaye ni Yesu Kristo. Sasa ukiona dini ambazo zinatokea na zinapinga hizo, mbona ukae huko? Na Biblia tayari ishaweka wazi. Adamu wa kwanza huyo huyo alichinja mwanakondoo. Kwa hivyo system ya Mungu ilikuwa na uchinjaji wa mwanakondoo. Wanaamini mwanakondoo atakayeondoa dhambi ya ulimwengu. Hiyo imetosha. Sasa agano la kale ndio msingi. Ndio msingi wa kweli. Ukielewa hao, basi agano jipya litakuwa tu ni rahisi. Maanake agano jipya likuja tu kuonyesha utimilifu ya kile ambacho manabii walikuwa wamezungumza. Sasa tulikuwa wapi? Ine tano ya Yeremia. Soma. Tangazeni katika Yuda. Mungu anasema tangazeni katika Yuda, na Yuda tulisema ni iko kaskazini yule kusini. Yuda iko kusini, barikiwa mama. Nataka hubirini katika Yerusalemu. Mungu anasema watu hubiri katika Yerusalemu. Kwa nini? Na kusema pigeni baragumu katika nchi. Pigeni baragumu katika nchi. Pigeni kelele sana na kusema. Mungu anasema watu wapige kelele na kusema. Jikusanyeni pamoja. Watu wajikusanye pamoja. Tukaingie katika miji yenye boma. Safi. Tukeni bendera kuelekea Sayuni. Watu wanasema tukeni bendera kuelekea Sayuni. Kimbieni mpate kuwa salama. Watu wakimbie wapate kuwa salama. Kwa nini? Msikawie. Kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini. Sikilizeni, hiyo ni andiko la pili. Kuna mazuri yanatoka kaskazini. Mabaya? Hapana, yani ni mabaya. Na Mungu akirudia kitu anakuwa serious. Wacha tuachane na Mungu kwanza. Tuende kwa mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu akikwambia nitakupiga kofi. Tuko pamoja? Alafu upate wa pili akwambia nitakupiga kofi, nitakupiga kofi. Nani hapo anakaa serious? Mwenye amekwambia nitakupiga kofi au mwenye amerudia mara mbili? Mwenye amerudia mara mbili ako serious kushinda wa kwanza. Sasa Mungu kwa Yeremia 1 amesema mabaya yanatoka kaskazini. Tena kwa Yeremia 4 amesema mabaya yanatoka wapi? Kaskazini. Sasa Mungu ako serious ama anacheka na nini? Ako serious. Na ako very serious. Manake anataka watu wachukulie hiyo na mkazo. Hata mtoto wako unafaa ukishinda ukirudia. Ndio maana watoto wadogo wanamlionga 1 2 3 4 5. Tena unarudia 1 2 3 4 5. Kwanza unaweka akili yake ukirudia rudia, alafu pili ataona ina umuhimu wa kufahamu. Sasa Mungu huwa anarudia pia kwa sisi ili tuweze kukumbuka. Mara ngapi Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakasa? Mingi . Sabato imetajwa mara mingi kwa Biblia. Ni manake Mungu ako serious nayo, lakini watu wanafanyia mzaha. Sasa Mungu akirudia vitu mara mbili au mara tatu,
ako very serious nayo. Sasa hakuna mazuri ambayo yanatoka kaskazini, na ndio maana Mungu anasema mabaya yanatoka huko. Soma Jeremia, teremka na andiko eh. Inaendelea kusema hawa watu wanakaa jini, teremka. Ni kwa maana nitaleta mabaya kutoka kaskazini. Safi. Na maangamivu makuu. Maangamivu makuu. Simba ametoka katika kichaka chake. Sikiliza. Na Mungu pia anataka muangalie nature eh. Kuna watu wengi tu wako na hapo internet. Wengi wetu hatuwezi fika mali Simba yuko. Lakini kuna channels mzuri zinaitwa National Geographic. Ukitaka kujua jinsi ambavyo Simba wanabehave, unaweza waangalia huko. Ukitaka kujua Simba anaogopewa sana, yaani Simba hata akiruma grrr, na anaonekana wanyama wanakimbia. Unajua ujima ni sauti imetoka. Yeye ameguruma amerelax. Sasa huyu kwa sababu ya uoga wanakimbia mali fulani fulani. Inajipata mali Simba yuko, Simba anakula. King of the jungle. Sasa Mungu anasema Simba ametoka katika kichaka. Ona hiyo picture, eh? Ndiye angamiza mataifa. Yaani Simba huyo amekuja kwa kamisa, na ndio maana hata shetani anajulikana kama Simba ambaye anazunguka kila mahali kutafuta mtu amle. Sasa Simba ametoka katika kichaka. Teremka na andiko. Ameanza kushika njia. Ameanza kushika njia. Yaani Mungu anaonyesha kwamba mfalme wa kaskazini ametoka kichakani, anakuja sasa. Anakuja. Na akuji kucheka na nyinyi. Simba achekangi na watu. Simba kazi yake ni kukula. Kazi yake. Ametoka katika mahali pake. Safi. Ili ifanye nchi yao kuwa ukiwa. Mnapata maneno ya Mungu eh? Yaani kazi ya huyo Simba, Mungu ananena pia kwa mfano Simba huyo amekuja kufanya nchi kuwa ukiwa. Na ndio maneno tu ambayo Joel alikuwa amezungumza. Ya kwamba nchi mbele yake inakaa shamba la Edeni, lakini nyuma yake ni jangwa. Sasa unapozungumza ama unapoangalia jinsi ambavyo manabii walikuwa wanazungumza. Na tumesoma ya kwamba Mungu alikuwa ameandika manabii wanatabiri mambo machache kuwahusu wao, lakini mengi ni ya kwetu. Wao unaona ufalme wa kaskazini kwa hizi tabia ambazo tumeangalia, unaona ni mtu wa kucheka kweli? Nataka kuangalia picha hiyo. Manake wengi hawasome Agano la Kale, wakakuja kwa Gospels, Matthew, Mark, Luke na John eh. Hata Paulo anasema Paulo alikuwa na wao watu wa Mungu, huyo si mtu wa Mungu. Umesahau Paulo alibadilika. Sasa tukielewa mafundisho hayo, tutajua ya kwamba kwanza mfalme kaskazini hawezi badilika. Na kuna wachungaji fulani wanasema ya kwamba utawala wa Kirumi ulitubu na ukabadilika. Niulize hivi, shetani huwa anabadilika? Never. Hamna. Na hata mpango wa kubadilika hakuna. Hata muktasa wa kubadilika hakuna. Utawala kutoka kaskazini, hakuna siku ambayo utabadilika. Sasa hii ilikuwa kaskazini ya kiasili. Na kaskazini ya kiasili ilikuwa ni Babeli eh. Je, wakati wetu wa mission ni Babeli gani hiyo? Manake Babeli hiyo hiyo tu iko na tabia hizo. Enda Ufunuo 17. Unastaki mzaswana? Nitakupa moja tu na Ufunuo 17. Anza mstari wa kwanza hadi sita. Inasema, barikiwa. Akaja mmoja wa wale malaika saba. Wenye vile vitasa saba. Akanena nami akisema, "Njoo, huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa shayati wake." Akanichukua katika roho hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mwenye njama chini ya makufuru. Mwenye vichwa saba na pembe kumi. Aha. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarao na nyekundu. Na amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu na naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Sawa. Kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Gani? Babeli mkuu. Nani? Mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Ni manake Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi pia yuko. Ni sehemu ya yule huko. Na kusoma mstari wa sita, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Sikiza. Ndiyo damu imwagike, ina maana nani, kuna kitu kimekufa. Naam. Sasa wacha tutumie mfano wa kiasi. Ndiyo mtu alewe anakunywa glasi moja ama 20. Wacheni kujifanya, maana kuna watu hapa wamepitia hizo. Mimi nilikuwa mmoja wao hapa na ubiri hapa. Mimi nilikuwa kwa contest ya kukunywa. Tulikuwa tunaweka hapa Kenya Ken. Nasikiza? Tunaweka hapa Tusker na Guinness. Naitwa kesha ya kuona nani shuja. Munapata? Tumepata. Kesha ya kushindana nani bazu. Kwa kujana sikizo anasema hivyo. Sasa tulikuwa katika kutahizo. Ndiyo unewe. Ninawakika ya kwamba wana mwa mpikia hapo. Moja ya watu shangi sana. Ikianza huko potukia tatu, ine, tano huko huko. Inamana nasimu huko umetumia wingi, liweze kulewa. Sasa Mungu anasema kwamba mwanamke huyu amelewa kwa damu ya watakatifu. Hiyo damu ilikuwa klasi moja ama ilikuwa ni nyingi. Sasa mtu ambaye analewa kwa damu ya watu wengi, inamana amekuja kuua, kwa kamisa, kuharibu. Na hiyo ndio kitu ambacho Joel anasema. Kwanza ni watu wa kutisha. Rudi Joel mbili na turudi. Sasa ufalme wa kaskazini hauna uzuri wowote. Na Mungu anataka kwamba kanisa lake liweze kuepukana na mwanamke huyo. Watu wanafaa kuweka distance. Yaani giza na nuru haipatikani. Ni mtu mmoja tu dunia hii yote ananishangaza. Kuna nuru gizani. Hata kama sijaenda shule, hiyo ingia ikilimu. Kuna nuru kizani. Ai! Wani mama tumia tochi ukiwasha kwa kisa. Sasa, hiyo ni mchapuko. Yani taa inafaa kuwa taa kivyake, giza ni giza piki yake. Hakuna mahali ambapo zote mbili zitakuwa pamoja. Hakuna. Sasa Joel 2:6. Sikiliza kile Joel alisema. Inasema, mbele ya watu. Sasa mbele ya watu hao wanahangaika. Watu, sikiliza. Mbele ya hao watu wanafanya nini? Wanahangaika. Yaani hata ukiona unatetemeka. Ni maana yake Mungu anasema wenye joto nchi na watetemeke. Mfano wa kaskazini wapendo, system ya kaskazini sio system ambayo inakuja kwenye mzaha na watu wa Mungu. Hapana, ni system hatari sana. Na ndio maana ni lazima aweze kufunuliwa kwa wakati wetu. Na nguvu hiyo ikiingia katika usukani, ndio inaanzisha kipindi cha inaitwa siku ya Bwana. Na ndio maana kwa kinde makambi tumekuwa tukisema preparation for the great crisis. Hiyo great crisis ndio inaanzisha kitu ambacho kinaitwa siku ya Bwana. Sasa maliza andiko hilo. Joel 2:6. Mbele ya watu wanahangaika. Watu wanahangaika, wanajawa na hofu. Nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Hofu. Mimi ni vizuri watu waweze kuangalia vitu na macho ya kiroho. Na sijakataza mtu ama sina ubaya na mtu wote. Lakini ujue ya kwamba system hii ambayo Mungu anazungumzia, anasema ya kwamba ilikuwa na akili kushinda Danieli. Nasema behold thou art wiser than Daniel. Ina maana ana ujanja fulani. Sasa nataka kukiangalia matukio. Watu wamepewa wachukue huduma nao. Na nakumbuka sijasema ni mbaya. Na hata mimi nilichukua niko naye. Na ninatumai kulichukua. Lakini unapoangalia hapo ndani, watu walikuwa wanaulizwa, uko na eka ngapi za land?
Mulijaza hizo information. Hii information ni ya kazi gani? Mwakiangalia. Ndio wakati ukifika ikuwe rahisi tu. Huyu ako na hizi. Na watajua sabato ni ya kinana. Itakuwa rahisi, watajua. Wakishajua sasa, Shetani anasema ule jamaa kwa miaka sita, hebu aende mjaribu imani. Sasa umenyang'anywa. Unaanza mkumbuke mtu aliyotoa anasema, Mungu ni moja, ni sawa. Siku ni siku. Hata Mungu anaelewa watoto wangu wanafaa wakule. Sasa unaanza kutoa ahadi za Mungu kwa disobedience. Mungu akasema ya kwamba kwa Mathayo sita, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine yote utaongezewa. Ayubu aliponyang'anya hizo vitu zote na Shetani, hakukana imani. Na ndio maana Ezekieli 14 usiende pale, tumekuwa tukisomeshwa. Kuna watu watatu, mmoja wao ni Ayubu. Sasa Ayubu akinyang'anywa mali hizo, kwanza andiko nafaa kuwa kwa akili, nilikuja bure, nitarudi bure. Haya yanafaa kuwa katika akilini. Na ukumbuke katika Yerusalemu mpya ama katika nchi mpya kutakuwa na maradufu. Hata utafunga nyumba na padlock, sijui unaogopa, sijui nani atakuja kuchukua. Padlock ni kwa sababu ya dhambi. Sasa system hii ya kutoka kaskazini ni system ambayo ni hatari, na Mungu akazungumza hivi ninataka nipatie ile muda pia wa maswali Sasa tuendele, nitapatia na muda kama dakika 10-15 hivi tu watu waulize maswali mahali ambapo wanaelewa. Sasa siku ya Bwana ni siku ambayo Mungu angependa watu waweze kujiandaa, na ndio uweze kutoboa katika siku hiyo. Ahadi za Mungu ni vizuri ukuwe nazo. Ni manake Daudi, usienda pale, Daudi alisema kwamba maneno yako nimewaficha katika moyoni wangu ili nisije nikakutenda dhambi. Tabia ya mtu inajulikananga wakati kuna shida, si wakati mtu ameshiba ama mambo yako sawa. Nyang'anya huyo mtu kazi na kuna watoto wanne, utajua tabia yake hiyo siku. Nani hiyo siku? Kunyeshe na mtu amepaka viatu vyake rangi akanyagwe, utajua siku ya mtu ni yapi. Upatie makanga 500 arudishie chenji yako mtu mwingine, useme manze mimi leo navuka na wewe. Tabia yako inajulikana na wakati wa dhiki. Usimama manze yangu iendangi hivyo, hiyo ndio sababu unasema yangu iendangi hivyo. Leo tunashikana. Mama pale kwa ploti amevukwa kwa maji, anachukua leso anafunga, anasema leo tunajuana. Hiyo ndio Ukristo. Kukiwa na shida na dhiki, hiyo kitendo ambacho unafanya hapo ndio tabia yako. Sio wakati unachekacheka na watu, hapana. Senye umeshikwa na ugonjwa, watu wanasema wacha niende kwa ume watu wa kuomba, unaitwa Jolemo hawa. Sasa unasema Mungu wa sabato anajibuka maombi, nataka wale wanaomba na kama sauti ya simba, unaenda kwa wao. Yaani tabia inajulikana wakati wa dhiki. Na tabia Ayubu ilijulikana wakati wa dhiki. Watoto wake wamekufa. Mifugo yake yote yameenda. Mpaka ikafika wakati mke wake akuja kumwambia, jamani ye, kana Mungu, laani Mungu kufe. Ayubu alimwambia aje, unaongea kama mwanamke mjinga. Sikiliza, hapo Ayubu alitumia akili. Kuna watu wengine kumwambia mjinga wewe, inaweza anza vita. Lakini mtu akikwambia unakaa tu kama ile mbwa. Unajua amekuita mbwa kimpango. Una uhakika? So, si ndivyo? Yaani you behave like one of the foolish. Wewe ni kama wao. Yaani ametumia hekima fulani.
Na ni kweli manake alizungumza upuzi. Utalani aje Mungu wako au? Na hapo ndio mwisho, hatujui huyo mke alienda wapi. Hatujui. Sasa watu wanafaa waelewe kwamba mfano kaskazini akiingia usukani anamaanisha biashara, hajakuja kucheka na watu, na anafananishwa na simba. Simba ambaye ametoka kichaka na anakuja kufanya nchi kwa ukiwa. Nipe Yeremia 6:1 napo karibu endelea kumaliza, na watu waitishe maswala, waulize maswala. Sasa Joeli, Zefania, akina Habakuki, watu wengi wamezungumzia kuhusu upande wa kaskazini. Ni manake shetani anatumia falme hiyo kutekeleza ajenda zake. Amejificha humo ndani humo ili kuweza kudhalilisha dunia hii na watu wa Mungu, na waweze kufanya kuwa ukiwa, afanye watu wakose kuwa na imani ya Yesu Kristo. Nipe andiko hilo. Yeremia 6:1. Barikiwa. Kimbieni mpate kuwa salama. Mungu anasema watu wakipie wapate kuwa salama. Enyi wana wa Benyamini. Aha. Tokeni katika Yerusalemu. Safi. Pigeni tarumbeta katika Tekoa. Simamisheni ishara juu ya Ben-Herakimu. Kwa nini? Kwa maana mabaya. Mazuri. Mabaya. Yanachungulia toka kaskazini. Wacha niulize, hiyo ni mara ngapi tumesikia mabaya? Mara tatu kwa Jeremia tu, hata tukifika chapter 5, yani chapter 7, 1:13, mabaya yanatoka huko. 4, tumesoma mstari wa 7, mabaya yanatoka huko. 6:1, mabaya yanatoka huko. Ai! Mungu wako serious na falme hii. Nimesema Jeremia 6:1, mabaya yanatoka huko. Ndiyo manake ufalme huu ambayo ilikuwa inaisharia siku ya Bwana, na walikuwa na foundation na simba. Na jana ndugu yetu akatuliza, kwani wa kaskazini walifanya waji? Hata wa kaskazini waliasi na pia wakaletewa simba. Kwanza Biblia inatambua kuna simba na kuna mwana simba. Kuna simba ngapi? Wacha tuulize kama kuna simba mbili, eh? Nipe Hosea 5 12 hapo. Hosea 5:12. Kwa sababu hiyo, mimi nimekuwa kama nondo kwa Ifraimu. Hapo Kiswahili kidogo ilipatiana secondary meaning, eh? Lakini anasema nitakuwa kama Ifraimu. Ifraimu ni capital city ya falme zile 10 za Israeli. Sasa Mungu anasema nitakuwa kama simba kwa Ifraimu. Nimekuwa kama ugovu kwa nyumba ya Yuda. Ukisoma English nasema kama mwana simba. Yaani kuna simba na mwana simba. Wacha niulize swali, labda inaweza kaa kijinga. Kati ya simba mzee na mwana simba, mgani unafaa kuogopa? Ama tuseme hivi, mgani unaweza hepa kwa haraka? Ni simba mzee. Simba mzee? Ni manake ameshapita zile piki zake, sasa anakaribia kifo, eh? Lakini mwana simba ama yule kwa youth? Huyo ni hatari. Sasa huyo ndiye alikujia watoto wa Juda. Ndio anaitwa Nebukadnezar. Na jana tulisoma Yeremia 50:17, akasema Israeli ni Yeremia. Ilikuwa Yeremia 50:17. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Na akasema simba wamemfukuzia mbali. Kwanza mfalme wa Ashuru. Alafu mwisho Nebukadnezar. Amemla na kuvunja mifupa. Wimbo ya kijinga katokea. Kuvunja mifupa kama meno iko. Wazee wanapotezanga meno, eh? At some point. Sasa basi, naona masaa yangu yanakaribia kuisha. Nataka nipatiane muda wa maswali
takriban dakika 15 nisifunze watu na watu wamefloat eh. Unaweza anza kuuliza mali tulianza. Nani wako na swali? Na swali ndani za mada yangu eh. Ampe huyo. Swali yangu na kibaki nimekupa hiyo. Bwana asifiwe. Amina. Amina. Nauliza swali katika Yeremia chapter 4. Naam. Chapter 4 Bamsiwe. Ehe, basua. Umesoma mstari wa tano. Umefika mstari wa ngapi? Oh, that's a good height. Sema, nitolea hii Juda and publish in Jerusalem and say, blow ye the trumpet in the land. Cry, gather together and say, assemble yourself and let us go into the defense cities. Aya, chapter 6. Nimesoma pia. Verse 1. All you children of Benjamin, gather yourself to flee out of the midst of Jerusalem and blow the trumpet in Tekoa and set up a sign of fire in For evil appearance out of the north and great destruction. Sasa, swali yangu ni hii. What is the contemporary meaning of ama inamaanisha nini to flee from Jerusalem? Na hapa inasema four inasema let us go watu waende to the defense cities. So what does it mean? Nitaanza na mambo ya kiasili kwanza. Yes. Watoto wa Juda walikuwa wanafuata kwa jinsi ya mataifa. Sasa mataifa walikuwa wanajenga vitu zinaitwa defense cities. Yes. Yaani defense city kwa maana yake tu ni mahali ambapo wanaweza kujificha adui akikuja hawawezi kuingia kwa urahisi. Ndivyo jinsi ambavyo hata Yerusalemu ambayo ilikuwa imejengwa wakati Yesu alikuwa. Walisema hii pia haiwezi kuangushwa. Maanake kuna vile ilikuwa imejengwa. Kumaanisha kwamba haiwezi kuanguka, hakuna usalama fulani. Lakini kile ambacho walikuwa wamekosa kuelewa ni kwamba hata kama wanafaa kutengeneza hizo defense cities, hata kama wanatengeneza defense cities hizo, Mungu bado alikuwa anafaa kuwachunga. Haimaanishi kwamba hata kutengeneza nyumba ambazo ziko sawa ya kwamba adui hawezi kufanya nini? Kuyapromosha. So Mungu alikuwa anasema ya kwamba kwa sababu Yerusalemu itakuja kuzingirwa, na Mungu alikuwa amepatiana unabii huo ya kwamba kuna ubaya ambao unatoka sehemu za kaskazini. Mungu akamwambia watu wajiweke tayari, wajikusanye, wajiweke sawa, ili mfalme wa kaskazini akikuja wakuwe wako mahali sawa. Na Nebukadneza alipokuja, Nebukadneza alifanya utekaji mara tatu. Kuna kundi la kwanza, ukisoma Danieli moja moja, Danieli alienda utumani wakati mfalme alikuwa anaitwa Jehoyakim, alikuwa anatawala eh. Baada ya Jehoyakim, Ezekieli alichukuliwa na mateka wakati wa pili Nebukadneza alikuja, wakati wa mfalme anaitwa Jehoyakim. Alafu ya mwisho alikuja kupitia Zedekia. Na Zedekia alikuwa kichwa ngumu, akasema mimi siwezi kukutii eh. Ndio maana akang'olewa nini? Macho. So principle ama madhumuni ni ya kwamba kwa sababu uovu unatoka mashariki, watu wa Mungu wanafaa kukua sawa. Jerusalem imemaanisha kwamba utoke kanisani. Hapana. Na kutoroka ni kumaanisha hivi. Nataka nisomewe wakati wetu mtumishi nikadhani Maranatha 201 ama ni 200, mahali Mungu anasema ya kwamba itafika sasa wakati wa amri wa Jumapili ikitangazwa,
watu wa Mungu sasa hawafai kupatikana katika miji hizo. So principle ni ya kwamba watu ilifaa waweze kujiweka tayari. Wacha nisome Maranatha 200 kidogo tu. Sasa defense cities zilikuwa ni miji ambazo watu walikuwa wanatumia kujificha ili adui asiweze kuingia kwa urahisi. Lakini trust zetu hazifai kuwa katika defense cities hizo. Kwa hivyo Mungu anaposema ya kwamba uovu unatoka kaskazini, ilikuwa tu watu wajiweke tayari ili Nebukadneza anapokuja kuondoa watu ama kuwachukua mateka waweze kuwa wako sawa. Na Mungu alikuwa amesema tayari lazima watachukuliwa mateka na mfalme wa kaskazini. Kwa hivyo watu inafaa wajiandae na wajiandae na mfalme wa kaskazini. Manake mfalme wa kaskazini tumesoma ya kwamba sio mfalme ambaye anafaa kuchezewa, ni mfalme ambaye anafaa kuhofiwa, na akihofiwa itakuwa ni jambo la busara na jambo mzuri, kwa sababu hakuna mema ambayo ufalme wa kaskazini huwa unaleta. Na ukaona hapa Yeremia amesema weka sign ya moto ama fire. Ni kweli, kwa sababu wakati nisomeni Nyakati wa Pili, ni kweli alitumia moto, kwa sababu moto alitumia kuchoma na kuchoma Yerusalemu. Nyakati wa Pili 36, anza mstari wake ni wa 15 kuteremka 15. Barikiwa. Inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao, safi, akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake. Aha. Akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake, safi, na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu, watumishi ama wao walikuwa wanadhihaki watu wa Mungu. Manabii walikuwa wanaletwa kuwaonya watu lakini hawasikii. Waliwadhihaki wajumbe wa Mungu, ndio, na kuyadharau maneno yake. Aha. Na kuwateka manabii wake. Aha. Hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake. Aha. Hata kusiwe na kuponya. Aha. Kwa hiyo akaleta juu ya mfalme wa Kaldayo. Mfalme wa Kaldayo, tumesoma kwamba wa Kaldayo ni wa Babeli, ni jina lingine tu na wa Babeli ama mfalme wa kaskazini. Aliyewaua vijana wao kwa upanga, alitumia upanga kuwaua nyumbani mwa patakatifu pao. Walipokuwa Yerusalemu katika hizo ibada zao waliuliwa. Asiwahurumia vijana, hakuhurumia vijana wala mwanawali, hata virgins, mzee, wazee, wala mkongwe. Aha. Akawatia wote mkononi mwake. Aliwatia wote mkononi wa mfalme Nebukadneza. Na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu. Aha. Vikubwa kwa vidogo. Sawa. Na hazina za nyumba ya Bwana. Na hazina za mfalme. Na za wakuu wake. Naam. Vyote pia akavileta Babeli. Aha. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu. Kwa wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu. Unasikiliza? Kwa hivyo Mungu alikuwa amesema kwamba kuna uangamivu utatokea. Sasa hata kama alikuwa amejenga hivyo vyumba vinaitwa defense cities, bado viliteketezwa. Na tuliosoma Yeremia 6:1 amesema ya kwamba weke ishara ya moto.
Kwa hivyo ndipo Nebukadneza alikuja na hiyo ishara ya moto ilikuwa kuonyesha kwamba mfalme akikuja atawaangamiza mji huo kupitia moto. Wacha nisome quotation hii alafu nimalize, naona muda wangu umeisha. Country Living, page 32, paragraph 1. Country Living, page 32, paragraph 1. Sikiliza jinsi ambavyo nabii wa Mungu anasema. The signal for fleeing, yani ishara ya kutoroka. Anasema, it is not time now for God's people to be fixing their affections or laying up their treasures in the world. Mungu anasema kwamba si wakati kuweka akiba zetu ama mioyo yetu katika vitu vya dunia hii. Kwa nini? The time is not far distant. Ya kwamba muda sio mbali sasa. When like the early disciples, kama mitume wa zamani, we shall be forced to seek a refuge in desolate and solitary places. Amesema kuna wakati itafika watu watafosiwa kwenda mahali ambapo ni pasalama na pamejificha. Nasema, as the siege of Jerusalem by the Roman armies was the signal for flight to the Judean Christians. Yesu alikuwa anamwambia kwamba mtakapoona Jerusalemu imezingirwa na majeshi, basi mjue ya kwamba uharibifu huo umekaribia. Sasa Mungu ama nabii analinganisha hiyo kwa wakati wetu, itatimia lini? Anasema, so the assumption of power on the part of our nation in the decree enforcing the papal sabbath will be a warning to us. Kwa hivyo itakuwa warning wakati ile amri ya kutunza Jumapili ya kipapa ikiwekwa. Anasema, it will then be time to leave the large cities preparatory to leave the smaller ones. Yani amri hiyo ikitangazwa, hata kama uko umejipanga, toka uende, kwa sababu kikapo utangamizwa. Hapa nafika wakati sana. So Mungu abariki, wacha niombe nimalize mada hii. Tuombe. Baba wetu uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tuna wingi wa shukrani kwa kuwa umetufunulia mawazo yako na umetuonya jinsi ambavyo mfalme wa kaskazini anafanya kazi. Atakapokuja atafanya uangamivu, manake shetani amempa nguvu hizo. Lakini umesema ya kwamba tukikaa katika ahadi zako utazingira watoto wake. Tusaidie ya kwamba mafundisho haya ya Agano la Kale, jinsi ambavyo Babeli ya kale ilivyotesa na kuzingira mji wa Yerusalemu na kuangamiza watoto, umesema ya kwamba haiwezi, Babeli haiwezi kubadilika, na ya kwamba tukisoma tabia hizo tuweze kujifunza mengi, na ili tuweze kutukana na mitengo ya shetani ambaye ameweka katika ufalme hata wa Babeli wa kiroho. Zidi kujitukuza tunapoendelea na mafundisho mengine, na haya maneno tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen. Mbarikiwe. Thank you.